Poa. Tukiendelea mbele na darasa letu la YouTube la Fighting Technique, leo tuendelea na mazoezi yetu yale yale ya ugoko, kupasha ugoko kwa kuendelea mbele. Okay, poa, tusogeni. Tutafanya ili zoezi moja. Kawaida ya tunaofanya, tunajua kama mateke watu wanatolea kwa hivi, mshana. Lakini hapa katika mchezo wetu sisi hamna kukwepa, ili upate mazoezi. Kwa sababu unapo fight, sio kama mateke yote utatoa kwa nini? Nini hivi? Change. No. Sio kama mateke yote utatoa hivi, au mateke utatoa hivi tu peke yake. Mfahamu, najua hiyo katika mchezo, lakini katika zoezi, ili ukomae, lazima uwache, hamna kukwepa. Mwazako wapige, pige mpaka tukomae, tutachange, umefahamu yana. Tujalie, napiga chini, ugoko, piga chini, ugoko. Napiga juu, ugoko. Napiga juu, ugoko. Umefahamu yana. Usikwepe, au usitoe hivi, usifanya hivi. Hapo kwa zoezi, kuna vitu ambazo utavifanya we, uvifanya mazoezi. Utakuwa na kwepa deli, utakuwa naika gadi, au utakuwa naika hivi. Hasa lile linapotokezea kwenye mazoezi ama fighting kweli, umeeka amepigwa, huna mazoezi ya kupigwa, na maana unakuwa mnyofu kidogo. Kwa hiyo unakazanisha, unaachia mwenzako apige. Umefahamu? Ikiwa chini chini, juu juu. Kote kote piga hizi chini moja, piga chini moja, na piga juu mbili, ya pili hii, fa, ya pili na change miguu. Umefahamu? Napiga chini moja, anapiga chini moja. Napiga juu moja, anapiga juu moja. Yaani halafu una change mtu. Hivi tuende kama hivi. Tumefahamiana? Yes. Okay. Na mimi na kwa hilo wewe ni kwenye mali. Kwa nini? Usikazie sana kwa ile mbele. Kwa hiyo ni kwa nini? Usipige sana kwa mguu wa pesa. Alafu jingine kwamba msitizame mnakopiga. Tizameni kule juu unakopiga. Unafahamu? Usikae na mtu kamwangalia chini, I'm sorry kidogo. Sio mimi napiga chini huku na hapana. Unapiga ugoko, angalia juu. Hata ukiwa unapiga chini, wewe muangalie machoni. Wenzetu unaona? Anapiga juu. Naangalia juu. Usiangalie nini? Change. Unafahamu? Unapiga chini ugoko. Juu ugoko. Unafahamiana? Okay. Sure. Wengine aje huku kama huko, wengine aje huku mbele. Usikwepe, acha mwanza kupiga hapo hapo. Change mtu. Wengine soge huku, soge nini? Yaani hii mpaka ukomae. Usitumie kiganja cha mguu, piga ugoko. Wala usikwepe. Wengine asogee hivi basi kule, kule, kule. Kuna nafasi wengine hata hapa. Thank you.
Aba, hii nyingine tunatumia unampush mwenzako kwa pushing kick ile sogeni hivi kwa push sogeni una push ukipushiwa mfano kama hapa niko mbali tujalie unanipush ukinipush nasogea miguu na bana umefahamu unabana miguu mwenzako anapiga sio unasogea miguu afu unakaa hivi hapana ukipushiwa fa bana miguu ili mwenzako apate zile goko ile mazoezi yapita nyuma tu kwa tumepiga tumesimama. Hii unapiga ni sukume push. Ukipush unabana mwenzako anapiga. Umefahamiana? Okay. Ngine hapo unatokea kwa nini? Jitahidi upate yes push kick yani hiyo kick hivi ya ku maana yake ukishampush kasogea ina maana yeye teke lako linakuwa la nguvu kwenda kule kwa sababu ndio shakupa gap yani uvute ile teke lako umefahamiana push yeah akisha push kulia hivi au bonyea hivi kidogo ili bonyea kidogo apate ziligoko chini ila miguu bane na mwenzako akakupa gap maana yake umesogea anapiga. Okay, nataka kidogo tuione hapa. Sogea. Okay, twende. Twende. Push. Akitulia kick. Piga ugoko. Push. Mlete. Push and kick. Yeah, piga yani hapo unatwanga goko. Okay. Kwa hiyo unajitahidi na push mwenzako piga. Yaani kitendo cha kupiga mna push vizuri lakini kupiga mnakuwa mna sita. Una push unapiga. Hapo kupiga lazima zingie. Yaani toke goko itumike goko. Una push unatumia goko. Unapiga juzi tofauti na hii sababu juzi umetulia pale pale unapiga goko lakini ukimpush maana kile karudi nyuma kule teke lako ndo nalivuta wewe na linaenda pale naingia kwa nguvu unafahamiana. Okay, poa, tuendelee. Kama ni balisha mtu yote ni maandalizi tu, yote maandalizi. Tafuta mtu alikuwa yuko free ingia naye. Yes, mbili mpeleke wewe. Piga ugoko. Usipigie hicho kiganja cha mguu cha chini. Balisha mguu. Push. Push kick, pushing kick. Okay, mpeleke. Uko vipi uko? Uko hivi siyaoni wako nyuma? Pushing kick. Safi. Both sides. Pande zote mbili? Pushing kick. Yeah. Usipige mguu mmoja. Upige mguu yake ugoko kwa mbele. Sio unapiga pembeni. Hapana. Push tena push.
pushing kick hapo. Ehe, sasa hapo usipige mguu mmoja. Jitahidi teki lako liingie mfano. Hii baadhi ya siku ambazo hatufanyi mazoezi mengine watu wanarejea kwa hayo mpaka ikomae. Okay, usisahau ku like na ku share na ku comment kwa wale wengine wapya na ku subscribe.